Hosea watakuwa wao tarehe ya tarehe mbili ambayo ni Ijumaa ijayo, watakuwa wengine Waislamu wanaondoka kwenda katika kwenda katika mji wa Maka ili wahiji kule. Sasa pia ningependa kuwaarifu kuwa tukipata fursa tutaenda kule tuwaletee matangazo kutoka kule inshallah. Na kwa sisahau hajenye sijui shehe uko hapa yaanza tarehe 9 hadi tarehe 14. Kweli. Ah, itakuwa vizuri sana inshallah. Na then utakuwa pale unapeperusha kutoka kule Maka. Amen inshallah. Sasa shehe, ningependa nikuulize swali la kwanza. Hizi siku 10 za Dhulhijja zina manufaa gani ndani yake? Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ametukuka na kumtakia rehema mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa siku 10 hizi za Dhulhijja ametuletea, ametufadhilisha, ametufanya kuwa ni bora ndani ya siku 10 hizi za Dhulhijja. Katika siku 10 hizi kuna kauli ama kuna mazungumzo ama maneno tofauti tofauti ya wanachuoni ambao kwamba wamebobea kielimu, wakawa wanatueleza kwamba katika siku 10 hizi ni siku ambazo kwamba mitume kwanza walikuwa wakiomba dua zao. Ukisoma katika historia ya Kiislamu utaona kwamba mitume, kila mtume alikuwa amepewa dua yake maalum. Sasa hawa mitume wakawa wanachukua fursa hii katika siku hizi ambazo kwamba ni tukufu kuomba dua zao, ambao wanachuoni wanatuambia dua hizi zikakubalika na zikawa zinajibiwa katika mwezi mtukufu wa Muharram. Dhulhijja ni moja katika miezi ambayo kwamba imeitwa ni mitukufu na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na ili kwamba tukumbuke miezi minne ambayo kwamba ni mitukufu, Dhulhijja imepewa cheo kubwa sana kwa kuwa ndani yake kuna kitendo cha haji kama tulivyozungumza, na kitendo hiki kimekusanya vitendo vingine vingi sana kama vile kutufu kwenye Al-Kaaba, kama vile kuchinja katika siku ya Idi, kama vile kukusanyikana kwa Waislamu kwa mara moja. Ndani ya siku hizi 10 tunafahamu kwamba kuna siku kubwa ya Arafa, siku ambayo kwamba wanachuoni katika kutueleza kwao wametueleza wakisema kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo kwamba huenda ikawa ni bora katika mizani, tukitia katika mizani kuliko siku ya Lailatul Qadri. Kwa sababu Lailatul Qadri, na sababu wameweka dalili wasema kwamba Lailatul Qadri ni siku yenye cheo, sawa, na ni siku ambayo kwamba ni bora kuliko miezi 1000. Lakini katika siri yake haijulikani ni siku gani. Aha. Kwa hivyo Muislamu ana jukumu la kuitafuta. Lakini tukirudi katika siku ya Arafa, tuifahamu siku yenyewe, na baada kwamba tuifahamu siku yenyewe, tufahamu pia ni wakati gani ambao kwamba ni mtukufu. Lakini kabla niendelee pole kukatiza. Wanasema kwamba Mwenyezi Mungu anasema kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo ina thawabu nyingi kulinganishwa na hata ile siku 10 ya mwisho wa Ramadhani. Sasa ningependa nikuulize, kwa nini hii siku imesemwa ina umuhimu sana kuliko ile 10 za mwisho za Ramadhani? Kwa sababu ninakumbuka anasema hizo 10 za mwisho za Ramadhani is better than 1000 nights. Yes. Lakini kwa nini hii hapo anasema ina umuhimu sana hata kushinda mtu ambaye amekwenda jihad? Kwa sababu hii kwanza iko na kauli ama iko na uzito ya hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo kwamba imepokewa na Nana Aisha, mama ya waumini, ambaye kwamba radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, yeye aliwahi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na siku kama hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake akamweleza Nana Aisha kwamba hakuna siku ambayo kwamba ni bora kabisa kama siku ya Arafa, na amali ambayo kwamba ni mzuri kama siku ya Arafa kuliko, yani kuliko siku zingine ambazo kwamba si za Arafa. Na hapa tukitizama, Nana Aisha akauliza swali ambayo kwamba aliuliza, je, na ikiwa mtu ametoka ameenda katika jihad, amejitolea mahanga kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jihadi itakayofahamike si lazima kwenda kupigana manini, kuna jihadi sampuli mingi. Pia kupigana na nafsi yako wewe mwenyewe ni moja katika jihadi. Sasa hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yamjibu na Aisha akamwambia, hata kama mtu ambaye kwamba ametoka kenda jihad, basi siku ya Arafa inakuwa bado ni mzito, thawabu zake ni mzito kumliko mtu huyu. Sasa mtu ambaye kwamba amefadhilishwa juu ya siku ya Arafa, ama amali zake zitakuwa ni bora kuliko siku zingine katika kuliko siku ya Arafa, ni yule ambaye kwamba ametoka, alikuwa amebeba mali, ana watu, ana cheo,
akaenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na hapa si lazima jihad, kazi ya Mwenyezi Mungu, kisha akirudi akarudi bila hizi zote amezitumia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mtu kama huyu yupata thawabu mingi, huyu ndo atazidi kuliko yule ambaye kwamba ameenda jihad katika siku zingine zisizokuwa siku za Arafa. Sheikh, kabla hatujaendelea, ningependa kwa manufaa ya yule ambaye si Muislamu na anatazama kipindi chetu cha leo, ama ni Muislamu wa kusilimu, amesilimu hivi majuzi, ama hafahamu kuhusiana na Hajj, ningependa ufafanue Hajj ni nini haswa. Hajj kwanza imewekwa katika mwezi wa Dhulhijja. Na Hajj ni nguzo ya tano ya Uislamu. Na kwamba ni imewekwa katika mwezi wa Dhulhijja, Dhulhijja inamaanisha mwezi ambao kwamba umebeba Hijja. Taweza kusema Dhulmal katika lugha, mtu ambaye kwamba ana mali mengi sana. Sasa Dhulhijja ni mwezi na imepewa cheo kubwa kwa kuwa imebeba mwezi mtukufu wa Hijja, imebeba amali tukufu ya Hijja. Hijja ni amali ya kwenda Maka kuizuru nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ni Al-Kaaba. Iko kule na ni nguzo ya tano ya Uislamu. Katika Uislamu tuko na nguzo tano. Ya kwanza ni shahada, ni kushuhudia kwamba hakuna mola afaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu. Kisha ya pili ni kusali, ya tatu ni kufunga, ya nne ni kutoa zaka, na ya tano ni kwenda kwa Hijja. Hii ndio amali ya Hijja. Sasa katika amali ya Hijja huwa kuna kumbukumbu nyingi ambazo kwamba Waislamu twaenda kuzitizama na kuzitembelea. Twakumbuka mila ya mtume wetu Ibrahim ambaye kwamba ambao si Waislamu wanamuita Abraham, na yapatikana katika vitabu. Historia yake alipotoka, alikotoka akaja katika ardhi ya Makka iko pale. Muislamu akienda ataiona. Iko pale, alama za viatu ziko pale, kila kitu iko pale. Hii ndio Hijja. Sasa Sheikh, pia ningependa tuzungumzie hizi 10 days ama hizi siku 10 ama 9 ya kabla ya watu kuswali swala ya Idul Hajj. Naam. Hizi siku 9 watu ambao tumebakia huku ambao watakuwa hawajajaliwa kwenda Hajj watafaa kufanya vitendo vya aina gani? Wallahi ni swali mzuri sana ambayo kwamba ina mafunzo tele kwa Waislamu ambao kwamba watakuwa hawajaenda katika Hijja. Na si kuanzia siku ya 9 ama siku, ni mwezi mzima. Yeah. Kwa sababu nimeingia katika miezi mitukufu ambayo kwamba katika ikio utakuwa unafundisha wanafunzi kusudi wazikumbuke hizi miezi tukufu, kuna kitu tawaambia watamki, utasema Mr. Didi. Sasa Mr. Didi, Mr. ile M inasimamia mwezi mtukufu wa Muharram. Ile R iko pale inasimamia Rajab. Kisha D ya kwanza inasimamia Dhulqaada. Kisha ile B ya mwisho inasimamia Dhulhijja. Kusudi mtoto akumbuke utamwambia Mr. Didi. Kwa hivyo ni mwezi mzima, si siku kadhaa peke yake. Lakini siku kubwa ni siku ya Arafa, ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu yashuka. Sasa Muislamu ambaye kwamba pengine hajajaliwa kwenda Hajj, atakuwa anahitajika kufanya kitu gani? Anafaa kuwa anafanya amal ama vitendo ambavyo kwamba ni vyema, vitendo vizuri, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyozungumza ametueleza kwamba swala ya sunna katika mwezi wa Dhulhijja si sawa na swala ya sunna katika miezi mingine. Kufunga saumu ya sunna katika mwezi wa Dhulhijja si sawa kufunga saumu ya sunna katika miezi mingine. Kwa hivyo amali iko amali nyingi. Kuna vitu kama kuunganisha kizazi, iko na baraka kubwa ndani yake, unajivutia riziki ndani yake, mwenye kuzuru jamaa zake, kuunga kizazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema zur ahlak tu amr darak, zuru watu wako wa nyumbani, nyumba yako itaimarika, itakuwa sawa. Ni moja katika njia za kuvuta riziki, ni moja katika njia za kuvuta baraka ndani ya nyumba yako. Kwa hivyo huo utaunganisha vizazi, hiyo utafunga, ukiweza utafunga, ni saumu nafila, ni mtu aweza kufunga wakati wote. Kisha kutoka hapo kuna amali kama, baada ya hapo tukifika katika siku ya 9 kuna kufunga sasa siku yenyewe, ambayo kwamba umuhimu wa kufunga katika siku hii ni nini? Umuhimu wa kufunga katika siku kama hii ni kwamba Mwenyezi Mungu, kwa hadithi ambazo kwamba ni sahihi, tuelezewa Mwenyezi Mungu wakati wa alasiri hushuka, akawa anauliza hal min mustaghfirin fa aghfir lahu, je kuna yule ambaye kwamba ataka kusamehewa nimsamehe, je kuna yule ambaye kwamba ataka kadha nimfanyie, yule ataka kadha hal min mustarzik, yule anataka kuruzukiwa nimruzuku. Masala kama haya yako, na wallahi kwa kusema kweli, kitu kama mwaka juzi nakumbuka nilikuwa niliwahi kwenda Hajj. Sasa katika siku ya Arafa tuliona miujiza ya hali ya juu.
ni siku kubwa sana. Muislamu alokuwa Maka na alokuwa nyumbani lazima ipatilize, lazima itumie kwa uzuri, aepukane na maasi, afanye yalokuwa ni mema. Tuliona miujiza ambayo kwamba ni kubwa sana katika siku ya Arafa. Nakumbuka ilikuwa jua iko kwa miale degrees kama 49 kwa 50. Wale walinzi wa Maka walikuwa wakianguka kwa joto. Sasa je, Salim huyu ametoka Kenya, ambaye kwamba hakuzoea joto kama lile, atafanya namna gani? Ilikuwa ni dhiki sana. Lakini fa subhanallah thumma subhanallah, ilipofika wakati wa alasiri, kutoka kwa nyuzi hizi za degrees kama 49 mpaka 50, ilikuja baridi na upepo ya ajabu. Hema zilikuwa zikipeperuka, hema zapelekwa kwa tingisika, wewe mpaka ukisimama waona kama ambaye kwamba utapelekwa. Sababu ni kuonyesha ile wakati. Na sisi je, suala tulijihisi vipi ndani ya miili yetu? Tulihisi tuko katika hadhara tukufu? Kwa sababu hii wakati ya jua yote ilikuwa ni mchana. Lakini angalia ilipofika alasiri tu, majira ya alasiri. Kwa sababu tumeshaswali alasiri kwa kuunganisha, sasa tulipoingia katika majira ya alasiri kulibadilika. Kutoka nyuzi hizo mpaka baridi twashika ihram zile twajifunga. Lakini shehe, pole kukukatiza. Asante. Na swali, kuna wale ambao wanasema kwamba ulivyosema kwamba watu wakiwa huku sio ambao hatujajaliwa kwenda, tunaweza tukafunga tukiwa nyumbani. Ndio. Sasa nauliza, kwa nini wale ambao wako kwenye haji hawafungi na hao wenye wako huku wanafunga? Swali mzuri sana. Kwa sababu kwa nini tusifunge ambao kwamba tuko katika ibada ya haji? Na yule ambaye kwamba hayuko katika ibada ya haji kule yuko huku, aruhusika kufunga na yule haruhusiki kufunga? Ni kwa sababu ya dharubu zile ambazo kwamba ziko kule, Mwenyezi Mungu ametufanyia ni mfano wa sadaka ametupatia sisi. Kwa sababu gani? Hali ya kule kwanza ni ngumu. Maisha ya kule ni ngumu. Kuna joto, kuna viki, kuna ugeni, kuna kusukumana, watu ni wengi. Kwa hivyo unahitajia nguvu zako zote na nishati, mili na nishati, uweze kutimiza ibada hizi za haji. Kwa yule ambaye kwamba hajakwenda kule, kwa nini yeye afunge? Ni uzuri akifunga, kwa nini yeye afunge? Ni uzuri kwamba afunge kwa sababu yeye atakuwa anajifananisha na wale ambao kwamba wako katika viwanja vitukufu vya Mecca, ambao kwamba ni ibada tukufu ya haji. Kwa hiyo wale wanaofunga huku na wale wanaofanya haji wanapata thawabu sawia, yani sawa sawa. Hawapati thawabu sawia kwa sababu yule ameenda, pengine amejitolelea kwa mali yake, amejitolelea kwa afya yake, na aenda ya haji, sisi humuombea Mungu ampeleke salama, amrudishe salama. Kwa sababu kuna masala mengi sana kule, mara utaona watu wamesongamana, watu wamesukumana, lakini hawezi kuwa sawa na huyo ambaye kwamba yuko nyumbani ameketi. Hawawezi kuwa sawa kabisa. Atapata thawabu, lakini Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Ajua kadri tuweza kufanya amali moja, mimi na wewe dadangu, tuweza kufanya amali moja ambayo kwamba iko sawa sawa, lakini malipo yangu ni tofauti kuliko malipo yako. Kuna watu wanaweza kusimama katika safu moja sala, huyu thawabu zake baina samai wal ardhi. Huyu hata thawabu zake pengine hazikugonga ile paa ya msikiti. Lakini kuna hii jambo ambalo anasema kwamba kuna watu wengi wanaifahamu hilo, wanasema kwamba kuna watu ambao ndio wana uwezo wa kwenda kuhiji. Ndio. Lakini wana amali mbaya. Nasema watu kama hawa wakienda kuhiji wakifika kule huwa wanapotea. Ama sisi zingine unasikia kwenda msalani, unasikia haja wewe unaenda msalani hautoki. Na unapotoka unapata kwamba hija imeisha. Ama utapotea na utakapopatikana unapatikana kama hija imeisha. So nakuuliza, hii ni ukweli ama ni kuongea tu? Haya ni masala wallahi ya kuongea tu, kwa sababu kwanza kitu ya kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vitabu vikubwa vya hadithi ukitizama, Mtume sallallahu alaihi wasallam vitabu hivi vimefunguliwa kwa hadithi yasema, faman kana hijratuhu ila Allah wa rasuli fa hijratuhu ila Allah. Kwa hivyo nia kulipo talipo kwa nia. Lakini kusema kweli, kupotea katika mji huu ni haraka kupotea. Mimi mwenyewe nilienda na kuna wakati tulipoteana na wenzangu. Nakumbuka ndugu yangu, nitakuchekesha kidogo. Kuna wakati tumeenda baada ndani ya msikiti wa Maka, ni msikiti mkubwa. Ni msikiti ambao kwamba wewe waweza kuingia mlango huu. Ukitoka mlango ule umetoka katika mji mwingine. Ni msikiti mkubwa ajabu. Mkubwa kama mji wa Nairobi, sio? Si sana kama mji wa Nairobi, lakini ni mkubwa, wallahi ni mkubwa sana. Sasa katika kupotea hutegemea nia ya mtu iko vipi. Utaona ajabu, mimi nilijiuliza swali, na moja katika
utukufu ya Hija ama ardhi tukufu ya Maka ni pale utakapotia nia ndani ya mji wa Maka, basi ama utakapotia dua ndani ya mji wa Maka, ile dua ni makbul, mustajab. Mwenyezi Mungu hujibu pale kwa pale. Swali muuliza umenikumbusha mbali dadangu. Niliwahi kuweka kujiuliza, niko ndani ya mji wa Maka, niko ndani ya msikiti Masjidul Haram, kwenye Al-Kaaba na hiyo ndio hii. Nikajiuliza swali, hapa ndani ya msikiti huu mimi nasikia kama ulivyosikia wewe, nasikia kwamba watu hupotea. Je, watu hupotea vipi? Nafikiri sasa swali jibu likajibiwa, kumbe wewe unataka kupotea. Hangoja atakuonyesha. Nimebeba viatu vya rafiki yangu, ndugu yangu, nimebeba viatu vyake katika mgongo wangu, nilipotea navyo. Tulienda kukutana hoteli. Kulitokea nini hasa? Ukizubaa, ukiangalia kidogo tu hivi, ukirudi ule mtu ambaye ulikuwa naye humuoni tena, kwa sababu idadi ya watu, idadi ya watu ni wengi. Unawaona watu ni mfano wa mawimbi ya maji. Hivyo ndio watu wanapotea. Lakini ikiwa ni nia kwamba mtu amepotea kwa nia, la hii hapana, kwamba mtu ni mzuri, huyu ni mbaya, lakini ameenda amali ya haji. Kwanza amali ya haji haiswihi kitu ambacho itafanyika kisharia ama katika nukta za kisharia za fiqh, ni kwamba ile haji haitokuwa sahihi. Lakini kwamba atapotea ama nini, hiyo. Kwa hiyo kupotea kulingana na amali ya mtu sio kweli. Hiyo si kweli. Na pale ambapo watu wanapozunguka Al-Kaaba, sasa watu wanazunguka, kuna watu wengine wakizunguka huwa wanaenda wanaigusa Kaaba, wengine wanaibusu Kaaba. Lakini nasikia siku hizo wanakatazwa hivyo mambo kubusubusu, washike tu. Sasa wale ambao, unajua watu ni wengi wanazunguka. Sasa wale ambao hawajapata hiyo fursa ya kuigusa inakuwa vipi? Ama unaweza zunguka tu bila kuigusa pia ni sawa? Ni sawa pia. Waweza kuzunguka na usiguse. Mimi nakumbuka kuna watu ambao kwamba tulikuwahi kusafiri nao pamoja katika safari tukufu kama hii ya Hajj, lakini hawakuwahi kuipata Al-Kaaba. Hawakuwahi kuigusa. Lakini kuigusa si kwamba usipoigusa ndio haji yako imekuwa kigezo kwamba haji yako haitokubalika. La sivyo. Kuigusa ni kujaliwa kuigusa. Kuipata, unajua ni ile mtu mwenyewe ana bibi yake ana nishati yake. Apenda kwamba mimi nimefika Maka, hii ni nyumba tukufu nimekuwa nikiisoma muda wa miaka yangu yote. Sasa ningependa nisitoke Maka bila kuigusa, bila kuna sehemu ambazo kwamba wanachuoni wameziashiria kwamba ni nzuri tuguse. Mfano katika Al-Kaaba kuna Hajarul Aswad, kuna jiwe jeusi lile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kwenda kaligusa na kalibusu. Na tumemsoma na Umar. Umar asema hili ni jiwe jeusi, kama singalimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akilifuata akiligusa na yakilibusu, basi ni jiwe tu. Yani ufanya vizuri sana kulitaja hili jiwe. Hili jiwe watu husema, nimesikia watu wengine wakisema kuwa lilikuwa jeupe hapo awali, kisha likageuka jeusi kwa sababu ya madhambi yote. Ni kweli? Ni kweli. Masala ya kwamba jiwe lilikuwa leupe alafu likageuka likawa leusi ni masala ambayo kwamba hayana msingi katika dini, kwa sababu tukirudi katika tarehe tukisoma tunaona kuna wakati ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam walifanya upya, jaddada binaul Kaaba, walifanya upya kuirekebisha Al-Kaaba. Kisha makabila ya Makureishi wale walikuwa kwa pale wakawa wanapigania, kabila langu ni bora litakuwa lenye kuregesha jiwe jeusi. Hawakutaja Hajarul Abyad. Walisema Hajarul Aswad. Na wanachuoni wote wa sira na wanachuoni wote wa tarikh wameinukuu kama Hajarul Aswad, jiwe jeusi. Sasa ilikuwa wakabishana, Mtume akatoa kishale chake, kitamba kama hiki, akakiweka chini, akawaambia haya njoni, bebeni jiwe, wakashika. Wakailiweka pale, akawaambia inue, kwa sababu kabila hili likisema sisi ndo tuliregesha litakuwa lina jinaki juu ya wale wengine. Wale wengine pia hivyo hivyo. Sasa Mtume alileta usawa. Na ni moja katika mafunzo ya haji kuleta usawa. Moja katika muhimu na mafunzo ya haji ni kuleta usawa. Kwa sababu gani? Kwa sababu yule tajiri ana vipande viwili vya nguo. Yule maskini ana vipande viwili vya nguo. Ndugu yangu, wewe ukienda waweza kuko na perfume ambayo mimi sijawahi kuiona. Waona, uweza kuwa kuna perfume ambayo mimi sijawahi kuiona, lakini huruhusiki kuitumia. Kwa hiyo pale ukienda unaenda tu hivyo unanuka jasho, ni sawa? Kunuka jasho utanuka kwa sababu una sweat. Ile joto ni kali, lakini moja katika miujiza ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba
tulikuwa tukisweat mpaka ikafika mahali hata hatujisikii tena. Unakunywa maji yale, hapa ni kinywa maji Nairobi ama Mombasa ama mahala pengine kinywa maji. Na hakika kwanza katika mida hii ya baridi, baada ya muda kidogo tu utahitaji kwamba haja. Lakini pale kwa sababu ile msongamano ya watu, wallahi hata hiyo ilikuwa husikii. Unasahau kabisa. Kwa sababu ukitoka tu ndani ya msikiti, ile nafasi ulikuwa umeweka huipati tena. Waweza kutoka, ikulazimu uswali nje. Sasa na swali. Pale watu ambapo wanaenda kuhiji, kuna hii mlima ya Arafa watu wanaenda kule. Sasa watu wanaenda pale kwa sababu gani watu wanafaa kwenda Arafa, na ni maombi gani wanafanya kule katika mlima wa Arafa? Katika Arafa kwanza ni muhimu sana kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-hajju Arafa. Hija ni Arafa. Mpaka mtu akiwa ni mgonjwa ndani ya mji wa Maka, imefika wakati wa Arafa, kuna hospitali ndani ya Arafa. Lazima ataenda kutibiwa ndani ya Arafa. Lazima uko pale. Ni siku ambayo kwamba ni siku ya kuomba dua. Ibada ambayo inafanyika pale ni dua, kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni siku ambayo kwamba Mtume sema hakuna siku ambayo kwamba watu wasamehewa madhambi kama siku ya Arafa. Ni siku kubwa sana. Watu wacha Ramadhani kwamba watu wasamehewa, siku ya Arafa ndio kabisa. Watu wasamehewa. Ni siku ambayo kwamba Iblis laanatullah alayhi huwa akihuzunika sana, akisikitika sana. Sababu sema nimewaangamiza umma kwa madhambi, leo wamesamehewa. Sasa akitoka akija hujabio, akiturudia sisi wale ambao hatukwenda, akifika anakutana wewe ndugu yangu umefunga. Sasa hapo huwa ana huzuni kabisa, tumempiga kule, tumempiga na huko. Kwa hivyo huwa hana nafasi hata kidogo. Sasa Sheikh, ningependa turejee kwa hawa ambao watakuwa wamebaki hawajajaliwa kwenda katika ibada ya haji. Sasa hawa ambao wamebaki, mtu akikosa kufunga hizi siku 9 anakosa anapata hasara gani? Mtu akikosa kufunga katika hizi siku ambapo yeye ni mtu ambaye kwamba hajaenda katika ibada ya haji, huwa yuko katika hasara. Kitu ya kwanza tunataka tuiainishe, tuiweke sawa, kuna vitu ambavyo kwamba tukusema ni mila na vitu zingine ni dini. Lazima Muislamu awe tayari kuyapambanua baina ya mila na dini. Afahamu kwamba hii ni mila na hii ni dini. Sasa katika mila kuna watu huwa na lugha kwambia, ah, ukosa kufunga wewe wapata madhambi. La. Upate madhambi lakini wapata hasara. Kwa sababu thawabu ambazo watu wanazikusanya katika siku ile ni nyingi sana. Sasa wewe utakuwa hauko hapo. Kisha Muislamu wakati wowote ni wakati wa kupatiliza, kwa sababu katika imani yetu sisi Waislamu twasema hatujui safari yetu ya mwisho ni nini. Kwa hivyo ile wakati uko nayo, yaudu alayka al-umru bin nafasi, umri na kurudia wewe kwa kupumua, ipatilize. Ihtanim, fikiria masala ya kwa nini wewe umewekwa hai mpaka sasa, na kwa nini wewe Mwenyezi Mungu amekujalia ukapata Dhulhijja. Na hapo umenikumbusha nukta ya mwanachuoni mmoja niliwahi kuiona, alisema akizungumza amesema kuhusiana na Dhulhijja na hiyo siku ya Arafa, asema Muislamu atakayefikirie kwa nini amali hii imewekwa katika mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka ndio. Kwa nini kuwe na Dhulhijja katika mwisho wa mwaka, kuwe na haji katika mwisho wa mwaka, ama Arafa ingie katika mwisho wa mwaka? Asema ni sababu ni kwamba Muislamu ama atasokuwa Muislamu, mara mingi chunguza sana. Sisi hurudi katika diaries zetu. Tukirudi katika diaries zetu, vitabu vyetu vya kumbukumbu, huwa tukifungua tunaangalia, mwaka huu nilifanya kadhaa, mwaka huu nilifanya kadhaa, mwaka huu nilifanya kadhaa. Na Muislamu atakajihesabu kwa kuangalia siku ya Arafa. Kwanza akiitizama siku ile, inafaa imkumbushe amali ama imkumbushe kazi ya siku ya kiyama. Tukitoka pale akirudi nyuma, anafaa sasa ajihesabu. Hii mwaka imeenda kuisha. Je, nimefanya nini ya kumridhisha Mola Subhanahu wa Ta'ala? Nimefanya nini ambayo kwamba haimridhishi Mola Subhanahu wa Ta'ala? Amtake Mwenyezi Mungu msamaha, kisha arekebishe katika mwaka ujao. Ni moja katika stations za kutubia. Ni katika kituo za kutubia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mola ametupatia fursa kubwa sana ya sisi kufunga. Kwa hivyo katika swali yako, ukiwa hukwenda, hupati madhambi ukikosa kufunga. Lakini utapata kitu tuita hasara. You'll be at a loss. Utapata hasara. Yule ambaye kwamba hakwenda na hakufunga, angalie thawabu zake. Kwanza amefunga. Kufunga ni ibada kubwa sana.
siku ya kiyama kutakuja pepo ikitwa Rayyan. Mm-hmm. Hakuna atakayeingia isipokuwa yule alikuwa akishika sunna hizi mm-hmm. za kufunga. Naam. Ningependa tukiendelea katika mkondo huu wa kufunga, kabla Fatma hajakuuliza hili swali lake, ningependa unaambie yule mtu ambaye alikuwa na deni ya siku za Ramadhani ambazo hajazifunga, kisha mwezi wa Shawwal ukapita, mwezi wa Dhulqaada ukapita, na hajamaliza kulipa zile deni, na awe bado anaendelea kulipa zile deni na Dhulhijja ikafika, yeye akiwa atafanya vipi ili yani atakuwa na anafunga ile funga yake ya Dhulhijja, ataifunga vipi na ile deni ataendelea kuifunga ama itakuwaje? Hapa kuna kitu, kuna nukta muhimu sana ambayo kwamba inaitwa ikhtilaful ulama, kuhtilafiana kwa wanachuoni. Baadhi ya wanachuoni nilivyowaona katika vitabu vya fikhi wasema huangaliwa ile siku ambayo kwamba yua atakufunga ni siku gani. Ikiwa ni siku ya Arafa, ni siku kubwa. Je, amenuia nini? Amenuia kufunga saumu ya Arafa. Lakini ukirudi nyuma ukiangalia, wengine wamekaza kamba wasema kwamba lazima ulipe ile ya faradhi kwanza, umalizane na ile ya faradhi, ndio hizi za sunna zingie. Walonistaajabisha katika wanachuoni na walonifurahisha kabisa nikisoma fatwa zao hucheka, wasema kwamba waweza kuna saumu waita 2-in-1, kwamba mimi nafunga 6 tu Shawwal na hapa nalipa deni. Hii ni masala wallahi kuna ikhtilafu kubwa, wanachuoni wamevutana, huyu asema yafaa, huyu asema haisihi, lakini Muislamu anafaa zipatilize. Sasa kuepukana na ikhtilafu kama ile, je, ni sawa kwa mtu kumaliza zile 6 tu Shawwal kisha aanze kulipa zile deni zake, alafu akifikiwa na Dhulhijja kama hajamaliza kulipa zile deni afunge hizi siku 9 za Dhulhijja kisha baadaye afatilize na zile deni? Swali ni muhimu hii, kwa sababu katika 6 tu Shawwal ni saumu ya sunna. Awalan, kitu ya kwanza, nukta ya kwanza muhimu sana, haipatikani nje ya Shawwal. Ikisha Shawwal, 6 tu Shawwal imeisha. Kwa hivyo hukuwa umefunga, hii imeenda. Baada ya Shawwal uko na mwezi mzima ya Dhulqaada. Unafaa ukifunga ukilipa. Tujaalie mathala huyo mtu akawa akiruka amefunga leo, kesho ameruka, kesho kutwa amefunga, kesho kutwa ameruka mpaka akaingiliwa na Dhulhijja. Dhulhijja ikampata, bado akona deni. Lakini imekuja siku kubwa ambayo kwamba ni nadra, wanachuoni wanavyozungumza wengine wasema ni nadra, ni siku ipatikana mara moja kwa Maka. Kwa hivyo yuaweza kuifunga ile siku ya Arafa kisha kaendelea kamaliza, kwa sababu kuna watu pia huifunga na kija mpaka Ramadhani nyingine utampata bado alikuwa na deni, sasa imebaki siku kadhaa ndio yamaliza kwa haraka. Hatumtii makosani, lakini wanachuoni wamesisitiza kwamba amalize kwanza hizi za faradhi kisha apatilize za sunna. Lakini mimi nina swali, wanasema kwamba kuhiji, kwenda kuhiji Maka inafaa kwa afadhali uende hata kama ni mara moja angalau. Lakini kuna wale watu ambao wana uwezo wanakwenda kama mara 10. Na kuna ule mtu ambaye angependa kuenda kama mimi hapa lakini hana uwezo. Sasa inakuwa vipi? Uone kama pengine kama ule mtu ambaye ana uwezo na ameshinda akienda kila mwaka, pengine mwaka nyingine ungemlipia ndugu yako ambaye angetaka kwenda alafu kapata zile faradhi. Ni fikra muhimu sana ambayo kwamba pia sisi katika misikiti, katika madaris, katika hutuba zetu, speech zetu, tumekuwa tukiainisha, tukizungumza masala kama haya. Lakini utapata kwamba kuna watu wameiweka kwamba mimi kila mwaka sharti niende haji. Sasa yule hatuwezi pia kumtia makosani. Ingawaje ni uzuri zaidi kwamba mimi nimeenda nimpatilize na mwenzangu, ndugu yangu, na yeye aende nimchukulie zile gharama za hija, nimsimamie na yeye aende pia aende azuru al-Kaaba, aone historia ya Uislamu iko vipi na vipi. Basi masala wallahi ni bora, ni aula kwamba kama umeenda umpeleke na mwenzako aende, lakini hatuatii makosani kwamba ameenda kila mwaka hawana makosa. Kwa hivyo dini inaruhusu. Inaruhusu kwa sababu gani? Kuna wakati katika wakati zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam matajiri waliwashinda maskini. Walitoka wakati wa vita za jihad. Wakawa wakatoka kwa mali yao. Ikawa ni vita vya kwenda mbali, wengine wasema ni Tabuk, wengine wasema ni vita kadha. Wakatoka kwa mali yao. Kisha maskini wakawa hawawezi kutoka kwa sababu vita yenyewe iko na gharama. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maskini wakamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakawa wamweleza, wamwambia
ya Rasulallah, sisi hatuwezi, tunataka tuende katika vita tuparticipate, tuhusike, lakini hatuwezi kwa sababu hali zetu za kiimani, za kifedha hazituruhusu. Sasa Mtume je alifanya nini? Mtume hakuwakataza, akamwambia nitawafundisheni vitu, mkifanya mtakuwa na thawabu nyingi kama za hawa ambao kwamba wametoka. Akawa anaeleza akamwambia, baada ya kila sala fanyeni subhanallah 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 subhanallah, leteni mara 33 alhamdulillah, mara 33 Allahu akbar, mara 33 99 hizo, kisha la ilaha illa anta subhanaka, tasbihi kama uradi kama hizi ambazo kwamba ziko. Sasa matajiri walipoenda katika vita wakirudi, baada ya sala wakamwona, wakaona maskini, baada ya sala wafanye na wao wakataka kujua, je hawa sema nini hawa? Hawakumwacha, walikuwa ni watu wana pupa ya kujua dini. Kwa hivyo wakamfuata, wakamfuata Mtume, wakamuuliza, ya Rasulullah, sisi tuwaona hawa maskini wakimaliza kusali, kuna kitu wafanya, si mmoja si wawili, lazima umewafundisha wewe. Haiwezi kuwa tu ni kwa coincidence, kwa bahati mbaya tu wazee. Kuna kitu umewafundisha, na sisi pia tutaka tufundishe. Na Mtume hawezi kuwa ni mchoyo, sifa ya mitume, hawezi kuwa ni wachoyo wa elimu. Hawezi kuwa nyima watu thawabu. Ikawa ni lazima wawafundishe. Akawafundisha, akambia hawa sema hivi. Wale maskini wakaona na matajiri nao wakimaliza kuswali, na wao pia wakarudi kushitaki kwa Mtume, ya Rasulallah, tuona matajiri pia wao wafanya. Sasa itakuwa namna gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, basi wamewashinda. Maskini wakasema, dhahaba ahludhufur bilujur, hawa watu wa mali, wenye mali, wenye utajiri, wamewashinda, wamebeba thawabu zote. Katika vita walienda na mali yao na nafsi zao pia wamezitoa katika vita, katika jihadi hizi ambazo kwamba zilikuwa ni za siku hizo. Kisha na wamekuja na amali kama hii ya tasbihi baada ya sala wanafanya. Kwa hivyo Mtume alikuwa hawezi kuwanyima, ilikuwa lazima wapatie wote. Lakini sasa kuna wale pole, kuna wale ambao wanasema kwamba mimi pengine sijapata nafasi ya kwenda Hajj, lakini nitaenda Umra. Sasa ni kwa kuuliza, wale ambao wanaenda Umra wanapata thawabu sawia na wale wanaenda Hajj? Kwa sababu wao pia wanaenda, wanagusa Kaaba, wanazunguka, wanaenda hizo Marwa na Safa, wanafanya hizo, yaani wanazuru kila eneo ambayo inastahili. So hii tofauti ya Umra na Hajj ni ipi? Tofauti kwanza, swala masuala hapo nafikiri mawili. Swala la kwanza, hawa ambao kwamba wameenda Umra na hawa ambao kwamba wameenda Hajj, je, wako sawa? Kisha swala la pili, tofauti ya Umra na Hajj ni nini? Hawa ambao kwamba wameenda Umra na hawakwenda Hajj hawawi sawa na wale ambao kwamba wameenda Hajj. Kwa sababu Umra huitwa lesser pilgrimage. Ni Hajj ambayo kwamba iko chini, ina mapungufu fulani. Na isipokuwa Umra moja ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia, Umra katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndosema yule tena katika mwezi wa Ramadhani ni sawa na yule ambaye kwamba amefanya Umra, amefanya Hajj pamoja na nini? Thawabu zake ziko vile. Lakini ambaye kwamba ameenda Hajj, amefanya Hijja, kwanza katika Umra na Hajj, katika Hajj kuna Arafa, katika Umra hakuna Arafa. Hiyo hakuna kabisa. Umefahamu? Na hawawi sawa. Hawawezi kuwa sawa kwa sababu Hajj ni moja katika nguzo za Uislamu. Umra si haiko katika nguzo za Uislamu. Hajj ni pillar, a pillar of Islam. It's the fifth pillar, ni nguzo ya tano. Umra haiko katika hizo. Kwa hivyo hawawezi kuwa sawa. Umra iko na vitu ambavyo kwamba vimepungua, lakini Hajj iko sawa. Sasa kidogo Sheikh, ningependa nikuulize kwa hao ndugu zetu ambao wamejaliwa kwenda Makka kuhiji, wanafaa kujitayarisha vipi kabla hawajaenda katika safari zao? Na ni vitu gani ambavyo hawafai kuvibeba na vitu gani ambavyo wanafaa kwenda navyo? Katika vitu ambavyo kwamba wale wanajitayarisha kwenda katika safari ya Hijja, vitu ambavyo kwamba kwanza matayarisho yake, wallahi ni sunna na tumeiona kwa wazee wetu, na ni kitu ambacho kwamba chafaa, ni muhimu sana. Chafaa kuendelea, wacha kwamba ni wakati wa Hijja, ni kitu ambacho kwamba kinafaa kuwa even before, hata kabla ya Hijja. Wazee walikuwa wakitoka wakiomba na msamaha. Mimi nilikosea kadhaa kadhaa kadhaa, naomba msamaha. Kisha kitu ya pili, huwezi kwenda Hijja ikiwa na madeni na watu. Na madeni ndio sampuli mbili. Madeni ni madeni kimali na madeni kimaneno. Nilikukosea kimaneno, ni sharti nije nikuombe msamaha, nikutafute nikuombe msamaha. Ukinisamehea, alafu sasa ikiwa kuna deni ya kifedha, ya kimali, rasilimali, nikulipe. Kisha hapa sasa nimeanza, nimejiweka step 1. Step 2,
ni kujitayarisha sasa kwa safari yenyewe. Wallahi katika zama zetu hizi ni kuomba Mwenyezi Mungu sana, kwa sababu wewe za kuwa umejitayarisha katika kila namna ya hali, lakini at the end of the day, mwisho wa siku ni mwito, it is a call from Allah, it is a calling. Ndio maana nasema labbaik Allahumma labbaik, ni it's a calling, ni mwito unaoitikia wewe. Kwa hivyo lazima umuombe Mwenyezi Mungu sana. Kisha sasa hapa ndio uanze kujitayarisha na vitu kama ihram. Kuna kitu muhimu sana ambacho kwamba ni medical, lazima ufanye kwa sababu ya hali ya anga kule ni mzito sana. Ni mzito sana, kuna medical ufanye kwa muda muafaka ambao kwamba zile dawa zichukuane na mwili wako. Kunazo kama ile yellow fever ufanye, uhakikishe vitu kama passport ziko sawa. Hapo sasa ndio uanze kuchukua vitu za kubeba sasa. Personal effects ziko, marashi waweza kubeba, waweza kuchukua vitu kama ihram uwe nazo. Igaje kule kuna mahali zauzwa, lakini nzuri, mimi nasaha yangu kutokana na experience yangu nilipoenda hija, ni nzuri uzichukulie hapa. Kwa sababu ukifika wewe kuna sehemu mikat, sehemu ambazo kwamba lazima uhirimie uvae ihram, uwe tayari uko sawa. Bila hivyo ukifika itabidi utoke. Uende na utakuwa na penalties zingine ambazo kwamba itabidi ufanye. Hapo sasa itakuwa umejitia katika taklifu bure. Nina kidogo tu hapa kwa deni. Mwelekezi wangu kule juu anauliza kama pia deni ya okoa jahazi ama lazima mtu. Swali zuri sana hilo. Deni ni deni. Deni ni deni. Hata kama ni hizi za talas juu nini. Deni ni deni. Ni sharti ulipe deni ndio uingie katika safari yako. Kwa sababu gani? Pengine angependa kujua ni kwa sababu gani sharti ulipe deni. Ukitoka katika safari ya hija, kwanza unaambiwa ni safari ifananishe na kiyama. Ifananishe na kiyama. Sasa nafikiri kiyama is the last day of judgment, kwa wale wasifahamu lugha hii, is the last day of judgment. Sasa hawawezi, huwezi kwenda, huwezi kupenda kwamba siku ya kiyama usimamishwe mbele ya Mwenyezi Mungu na wewe uko na deni. Uli mchukulia huyu mali yake, uli mwibia huyu. Ndio Muislamu anaogopa deni. Na kama hii deni ilikuwa umeisahau, pengine ilikuwa ya kitambo na umeisahau. Katika dini, masala ya kusahau ni masala mingine. Lakini ndio uzuri Uislamu ikatuwekea, licha ya kwamba tunaamiliana, tunaamiliana vizuri, tumeingiliana vizuri, ikija masala ya deni tufanye nini? Tuiandike. Na ikiwezekana iwe na mashahidi. Hasatan kuogopa hili. Kwa hivyo ukiwa kuna deni, deni aina yoyote, niokoa jahazi wewe uliokoa, hii hizo kinatala, umechukua loan hapa, sijui kinafuliza, hizo mshwari hizo zote, wewe ulifanya, ni sharti ulipe. Kwa sababu muhimu ambayo ya msingi, moja katika sharti za kuswihi kwa mtu kwenda hija, tumeelezewa liman istataa ilayhi sabila. Kwa mwenye uwezo wa undertake ile kuchukua kubeba uzito ama mzigo wa hija. Sasa wewe ukienda na uko na deni, inamaanisha ulikuwa hauko sawa, bado kuna kitu ambacho kama kilikuwa hakijatimia. Kwa hivyo sharti kitimie, uwe uko sawa kabisa, umelingana sawa kabisa, unaweza tena wacha kutoka tu hivi hivi kwamba nimelingana sawa, niwe pia na kipato ama niko na rasilimali kadhaa. Mali kidogo nimewacha kwa familia yangu, wale watakaobaki nyuma. Mimi nisiende leo hija, kisha huku nyuma nimewacha mama watoto, ana matatizo, kula yenda kwa jirani, ama saa nyingine yupata mkate na maji msikitini. Lakini wanasema kwamba, wengine wanasema ati hatufai kuomba. Sasa pengine umekuwa umewacha vizuri, lakini chumvi imeisha na mimi naomba kwa jirani, nakubaliwa? Ikiwa ni masala ya dharura, imetokea ni dharura, haya masala mengine. Mefahamu, ni masala ni dharura. Pengine naweza kuimiliki ile chumvi. Imeisha ni kwenye mimi, mume ameenda, tuchukulie mathalan mfano huu. Mume ameenda hija. Sawa? Alipoenda hija akamwacha mke nyumbani. Huyo mke akamwachia senti, mali ya kutosha. Pesa za kutosha, taslimu ambazo anaweza kujimudu mpaka kiasi ya huyu mume kurudi kutoka hija. Kisha ikapatikana kwamba huko nyumbani kukapungua hii, kukapungua hii, lakini si kwa makadirio ambayo kwamba mume aliwacha. Yeye aliwacha kila kitu ya kutosha.
hapa huyu hijake huyu iko sawa. Lakini pia kidogo tu ningependa swali lako uliulize kwa kifupi kwa sababu muda unatuishia. Kwa hivyo ningependa uulize kwa kifupi sana alafu Sheikh utupe kauli yako ya mwisho kwa kifupi kabisa. Mimi Sheikh ningependa kukuuliza katika ukienda kuhiji kuna huyu isi kunaitwa Yomul Nahar, siku ambayo watu wanachinja. Sasa ningependa kukuuliza utuambie vitu gani ambazo watu hawafai kufanya hiyo siku, ni hiyo siku watu wanafanya nini? Siku Yomul Nahri, huitwa Yomul Nahri, ni siku ya kuchinja. Na siku ya kuchinja ni siku ambayo kwamba yule hajaenda hija hapa yuko idi. Yuko katika siku ya idi. Yule ambayo yuko kule, mara mingi kuna vikundi ambavyo kwamba zimesajiliwa kule. Huwa si lazima wewe uchinje mwenyewe, lakini kuna watu kule wanakuwakilisha katika kuchinja. Wewe ukifika tu wawalipa pesa ya kuchinja, wao ikifika hiyo siku ya kuchinja watachinja. Wewe unaendelea na ibada yako kama kawaida. Sasa kama unafanya ile sacrifice ya kuchinja, unatakiwa kufanya ngira simu usikate nywele usikate kucha. Nukta muhimu sana hii, naona hata ikiwa ni katika masaha zetu ya mwisho hii ni nukta muhimu sana. Nzuri, swali mzuri sana. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema kwa yule ambaye kwamba hajaenda. Mimi nikiwa niko in the state of ihram, nimevalia ihram, siwezi kufanya vitu fulani kama vile kunyoa nywele, kupaka marashi, kuvaa vitu labsul mahfit, vitu ambavyo kwamba vimeshonwa, siwezi kuvaa hizi. Ni zile shuka mbili, tajiri maskini wote wavaa. Lakini kwa yule ambaye yuko hapa na anataka kuchinja, ameweka nia kuchinja, huyu anaambiwa asinyoe nywele, asikate kucha, asifanyie masala ya munkari yoyote, maovu yote asifanye. Na sababu yake ni nini? Sasa ile nimetia nia ya kuchinja, kuanzia hapo sasa sitanyoa, hizo ambazo sitafanya. Kwanzia hapo ndo itakuwa ni uzuri kwamba. Lakini sasa dharura ikitokea, tuseme kucha yako imevunjika na inakufanya usijisikie vizuri, unataka kuikata, unaruhusiwa kuikata? Kwa masala ya dharura kama hii unaruhusiwa utaitoa. Mashallah. Shukrani sana Sheikh. Imekuwa vyema sana umekuja ukatuelimisha na nimejifunza mengi sana kama vile Mr. Didi ambao ni ya mwezi mitukufu ambao ni kama Muharram, Ramadhan, Rajab, Muharram, Rajab, Dhulqaada na Dhulhijja. Kidogo napata taarifa kuwa mbunge wa Kibra Ken Okoth amepata kufariki dunia muda mfupi uliopita, na ni habari ambayo inatufikia hivi sasa. Inshallah pia itakuwa inatambulishwa pale wakati ambapo tutakuwa tunaweza kuingia katika habari zetu. Na ni kuwa Ken Okoth ambaye ni mbunge wa Kibra amepata kufariki kwa muda mfupi uliopita. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ningependa pia tumuombe kuwa Mwenyezi Mungu amweke roho yake mahali pema peponi na awafariji watu wa jamii yake inshallah. Yaani topiki leo ilikuwa nzuri sana, lakini wakati ilikuwa mdogo sana. Mdogo sana. Yaani tumefurahi sana Shehe kuwa nawe hapa kuongelea siku ya Dhulhijja. Na tungependa yani tumuite tena siku nyingine. Tumuite siku nyingine kwa sababu yani jinsi alivyozungumza kila nukta ambayo anazungumzia najifunza. Ningependa kwa wale ambao wako nyumbani wamenufaika sana kwa sababu wengi wetu wako na joto tofauti ya umra na haji ni nini. Wengine wamepata kujua siku hii hata kama hawana uwezo wa kwenda kule watafanya nini. Hapa tuko katika yaani Waislamu wote tunaungana mkono kwa mkono hadi peponi kukumbushana. Si Waislamu tu, hadi wengine ambao ndugu zetu ambao sio Waislamu. Ni kama madrasa ya 1 hour. Sasa kwa sababu hatujamaliza topic ya leo. Nahisi inshallah tutakuwa tuendelea wiki ijayo hii topic tuweze kuichambua zaidi. Nina challenge ambayo nitakupa. Nimesema mimi nimejifunza Mr. Didi. Wewe umejifunza nini? Mimi nimejifunza kuwa hata usipoenda haji bado ukiwa huko kuna vitu unaweza fanya unakapata hata thawabu kidogo. Na pia nikajifunza kwamba unajua nilikuwa nadhani usipofunga ni sawa tu. Lakini leo nimeona kwamba ukifunga ndio unapata thawabu kuliko kukaa tu, kwa sababu ukikaa una lose like zile benefits unazikosa sana. Sasa basi muda umetupa kisogo. Nashukuru sana Sheikh, umeweza kuungana nasi na kutuelimisha. Tumefurahi sana. Alafu pia wale ambao wametutext ama kutufikia katika social media, ningependa kuwaarifu kuwa muda umetupa kisogo, lakini zile comments inshallah tutazisoma wiki ijayo. Mwelekezi wangu kidogo anataka kubugia kopo la maji, kwa hivyo tumruhusu aondoke. Tukua geni kwa salamu tukufu ya janna. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Y254 Ima